Bwana Karani. Na leo, leo kumekauka, hakuna customer. Customer watakuja tumba, pastor usijali. Itabidi tuombe. Tuombe customers wakuje. Ndiyo baba. Nipe Bible yangu. Hii Biblia wakati unashika, unajua customer huwa anakuja. Ndiyo baba. Haya, tuamini. Iri bashaka baba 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 baba. Arugu so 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 du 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 du. Riba shaka baba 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 baba. Fontola ya boss. Yes. Unastahili, unastahili, unastahili sifa. Apewe sifa. Baba yangu unastahili sifa. Ndio Yesu. Baba wacha ukalete watu wako wakapate ujuma. Ndio baba. Wakapate kupona. Tukapate wakapate uponyaji baba yangu. Ndio baba wape hadi sadaka baba. Riba shaka baba baba. Ai! In the name of Jesus Christ. Amen. Amina. Hey, msanga pipo. Hey, inaelekea jioni na bado sijaona mtu. Jioni ishafika mbele. Wewe usijali. Mtu hawezi kosa kufika. Hadi hapa. Amina, amina. Karibu, karibu. Eh, hey, pastor. Ah! Pastor. Habari. Salama sana mama. Uko? Niko. Nimekusoma kwa gazeti kabisa. Ah! Kurana TV. Na kuona kabisa pastor jamu. Kukurona. Na waona kabisa. Asante kwa kufika. Asante. Karibuni. Karibuni mama. Ebu wa mundo. Uneza keti mama. Wacha mstena angu. Ai wei pastor mshina angu uwaya. Wei Karani. Wacha mstena angu akai. Karani mimi mbaya. Akai. Karani tulia. Mbona itabia umeanza kuwa nazo? Nisalamu pastor. Pastor. Kiniona hapa unajua nimekuja na tatizo. Ndio. Niko na tatizo. Uko na tatizo gani mama? Huyu ni msichana wangu. Uh-huh. Ameoleka kwa kijana yangu. Ndio. Kijana yangu wa kwanza. Ndio. First born. Uh-huh. Sasa huyu msichana amekaa karibu miaka 3. Urura boye cha hango. Miaka 3. 3. Mwana, kwani nda hata ajuoni dalili. Uh-huh. Sikurora kota. Hata tujui umkhana mwana uno yaje cha huicho checho. Mm. Asirunyora kwa mwana ta. Tumetembea kwa hospitali. Tumeenda kwa waganga. Kwa jenda. Baba, analanga ile zaziba. Kwa roho. Toronto. Kwa ingira hospitali. Mjele mwache itako kweli. Itako, obora itako nani? Anjiwa. Anjiwa. Anjiwa kwa ingira ho. Kulala kota. Kwa tumeona kwa TV kwa kalora. Kubukuni mbula. Huyu pastor nikafuata vizuri kwa hora. Bas, nilisha kahora muone. Sakaora. Hey. Anoni ambula anga sakaora. Niye sakaora. Mm. Hey. Kaya mkoromu konya mama. Mama, tulia. Mm. Hii tatizo ukonayo, binadamu hawezani nayo. Mm. Ni Mungu peke yake anayeweza. Kabisa. Uko penye umetembea, uko kuote, hakuna tiba. Kabisa. Iyo ni kama ni uchawi, kama ni nini tunaenda kubomoa hiyo vitu leo. Amina. Na mina kupea kikisho, atatoka hapa na utasikia tu. Ndio hiyo mjukuu. Unataka wajukuu? Na ndiye chukuru. Nataka wajukuu. Ni arwana rubeho mwana marwa ile chinyongura. Abajira ho mustao. Abajira ho msikuri. Abajira ho mbunyasi. Nya honya chika. Hao watapatikana leo. Embo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amina. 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 Umeamini? Naamini. Sawa. Mm. Wacha Karani. Mimi ndio nitaongoza haya maombi. Ndio. Alafu mama, kama uko na kitu kidogo utatuachia, alafu utatuachia msichana hapa, inafaa tuende prayer and fasting for 3 days. Msichana aache. Eh. Unajua wewe inakuwa wiki moja ama aje Karani? Inakuwa wiki lakini moja. Lakini wewe wacha kuzia. Wacha ikuwe siku 3. Mm. Tuende prayer and fasting akaweze kuombewa ili hiyo tatizo liishe. Wewe unataka tatizo liishe? Ni mbona mwana anyoro ya nyoro mwana? Yes. Anyoe kale, ni kula manya. Embo. Nani mwana mkupe na? Mkupe na sana. Ni abeko ano bra mbeko bra? Obrai. No bra msi kwa kama ho bra no bra mwana ta. Paka kwa pate mtoto. Haja ho. Hapo usijali. Embo. Mungu atasikia maombi yetu na maombi yako. Amina. Mtoto wako huyu atapata mto? Atapata mto. Sawa. Sasa Karani unaweza sindikiza mama umfikishe kwa kitu. Haje mbona ni mbocha? Hey. Unabaki peke yako. Sasa sikia mtoto. Baba boe. Vile wamesema. Mboe ni fasting ya matukoka. 3. Siku 3. Eh. Unikuomba usaidwe. Nikikufa nje. So ufa njara ta. Uwezi kufa nja. Wewe uko hapa unaombewa. Baka bibana na bebe kambi ba uaminifu. Iwo uya kama kama kuvola. Mimi nitarudi after siku 2 niko kukula kwa ngomba.
Oba uye, pana kwa tumtoto kisirani ujato kupanyasi ata. Kama bora, oronde, mba. Uye bakambia. Baku saba, obae. Umanye, no sabwe baibo ane. Toto, buwa bora. Sasa nicharudi, mangana kene karambu. Karani. Karani mpeleke, peleka mama inje. Meja kabila hatikipikia kwa ile kunde. Asante Yesu, asante Mukozi. Asante Yesu, asante Mungu. Riba shaka baba. Haki maombi yangu leo imefika. Habari ya mwanadada. Uko salama? Naona mama amekuleta leo. Na tatizo lako tutashughulikia. Umesikia? Maombi si unajua kuomba. Tutakufunza kuomba kwa masiku tatu ukaweze kujua kuomba na hiyo tatizo tutaenda kutatua. Sasa huyu karani naye amekawia. Ah, pasta. Yes, nimesha kuja kueleze. Kuja. Pasta, mimi nimekuita hapa nikuambie. Mimi ule msichana mimi ndo naenda. Bwana karani, kazi bako unakuanga na kierere. Sikia, mimi najua kuomba. Mimi nimekuandika, mimi who is your boss? You. Sasa si mimi ndo wa kuamua. Huyo msichana ni wangu. Mimi. Si amekuja kuona mimi. Wewe usiwe anakupea kazi zingine. Sijakataa pasta. Pia mimi nafaa kuwa na haki bwana. Si pia mimi nipewe kitu niombe. Mimi huyu ndo huyu niwachie mimi. Yaani ukipata mshirika mshoshia unanipea. Ukipata mshirika ambaye ni msichana unasema huyo unafaa kumwombea. Kwani maombi yako bado changa. Wewe karani na wewe unakuangaje? Surely. Si mimi unataka nikuvute kazi. Sawa basi. Sitaki. Mimi nimekuachia. Huyo ni wangu. Haina hapo ndio nakupendeanga. Haina shida. Yes. Wewe acha mimi niende kuchapa kazi. Haina shida mwanangu. Alafu tuone 1-2-1-2. Sawa? Haina shida. Sasa wewe maliza maneno. Najua utacheza kama wewe. Sasa acha nikuambie. Unajua mimi wakati naenda wewe kwa security. Okay. Na usizembe. Sitaongea chochote. Usizembe pia. Haina. Uangalie tu security kwe. Sawa, sawa. Haina shida. Uko sawa? Uko sawa. Bisa. Sasa wewe enda, simami hapo, simami. Madam, sasa tu ni wakati wa kuomba. Unaweza simama kidogo. Yes, zunguka kidogo madam. Very nice, very nice, very nice. Madam, unaweza kaa hapa kidogo tuombe. Unataka bwana kidogo mapoje? Hizo ni vitu za kitambo. Sasa hii ni digital. Unakaa hapa tunakuombea. Ukikaa hapa maombi inapita direct kabisa, unapata mtoto direct, hakuna mambo mengine. Ndio. Na unajua Biblia inasema faith without action is what? Yeah, is dead. And yes. Now action must be taken. We need to take action. Unataka mtoto. Mungu atatoa mtoto juu mbinguni. Kuja ukae hapa madam. Tunataka kuomba. Mama wangu amesema ni baki hapa mlangoni. Kuja ukae tuombe. Keti dada. Huu ni ufalme wa mbinguni. Sawa, lakini mbona nisipige magoti? Mimi naweza piga tu magoti. Hapana. Keti, wewe mbona unasumbua? Kuwa na imani, yote yatatendeka. Basi sasa wakati naona Mungu atajibu maombi yako sasa. Nimekuacha kuchekea kana pasta. Pasta. Ni nini? Mimi naoja. Mama nimekuambia uende nyumbani. Na nilijua tu. Niko ku process ya maombi. Ni mbaya mama. Si maombi gani na hapa? Utaki mjukuu. Utaki mjukuu. Acha kwa hiyo. Hanjua ya. Mwai maja kwe. Barani nimekuambia wakati. Barani. Barani na basi na hapo. Basi na hapo na bora sina. Mimi na leo kama kadi na dada hii kwa kabisa. Na yako chengo. Wewe unakaa tu kwa mapaji wale mdomo kwani.